ndiye uliyeponya, wewe ndiye uliyefungua, wewe ndiye uliyetuliza dhoruba kwenye maisha yetu. Baba asante, baba asante, baba asante. Ramando raba baba boshakaya, borimato raba asante. Nindara boseteria, endere mokora, kora masheteria ndo, ndere kaya ndo, dara masataya, erina makorada, sheteri na mando, ndo raba, itaya koyata, mando raba sata, indereza, indereza, shekeria, mando raba sata, sheketeri mando, boribo sakaya ndo, endere boshakaya, tuna kushukuru, asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante kwa yote uliyotenda, asante kwa yote uliyotenda, tunakushukuru, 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 hakuna aliye kama wewe, jina lako limetukuka juu ya mataifa, ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Bwana wa majeshi, ninakutukuza mfalme wa utukufu, hakuna aliye kama wewe, matendo yako yanatisha, matendo yako ni ajabu, ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi, ninakushukuru kwa kutulinda mwaka mzima, e Bwana kuwepo hapa leo, ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya neema, asante kwa neema yako, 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 umetufunika kwa mbawa zako, umetufunika kwa mbawa zako, tunakushukuru, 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 ninakubariki Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, kila siku na kila saa, kila wakati wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa familia zetu, wewe ni mwaminifu kwa huduma hii, wewe ni mwaminifu Baba asante, kwenye kazi za mikono yetu, wewe umekuwa mwaminifu, Oribo saya mando raba sekeria eshako ramanda mando raba saka, enderibo sakaya, Baba asante kwa sababu ya uaminifu wako, Baba asante kwa sababu ya uaminifu wako, umekuwa ukienda pamoja nasi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, Januari, Februari, Machi, April, May, June, July, August, September, October, November, and December, umetembea nasi hatua kwa hatua, pasipo njia wewe umefanya njia, pasipo njia wewe umefanya njia, wewe ndiye unayetupa kusonga mbele, ninakutukuza, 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 inuliwa Bwana wa mabwana, inuliwa Bwana wa mabwana, tunatukuza jina lako, tunatukuza jina lako, tunatukuza jina lako, hatuna cha kukurudishia, asante kwa ukarimu uliotutendea, asante kwa ukarimu uliotutendea, asante kwa yote uliyofanya, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, hakuna aliye kama wewe, mwanzo na mwisho, ni wewe uliyechukuka, asante kwa uzuri wako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa sababu ya wokovu, asante kwa uzima wako, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, renda rabo sakaya, vori bo senderi manda, janda rabo senderia, shikora baba, manda rabo sakaya, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, hakuna aliye kama wewe, uzima tulio nao, afya tulio nao, ni kwa sababu wewe, ndiye uliyetupatia, ni kwa sababu wewe, ndiye uliyetupatia, asante Bwana, tunakutukuza, tunakutukuza, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, tumekuona, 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 ule mkono wako wenye uweza, umetubeba, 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 kwenye milima na mabonde, ni wewe uliyetuvusha, kwenye maji mengi, ni wewe uliyetuvusha, ninakutukuza, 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 asante mfalme wa utukufu, tunainua sauti za shukrani mbele zako, tunainua sauti za shukrani mbele zako, yari mando, jenda, orabaso hia, indo rabasa kaino, mando rabasa, mando rabasa, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, ninakutukuza, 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 kwa sababu ya neema, ninakutukuza, kwa sababu ya fadhila zako, asante kwa sababu ya msaada wako, asante kwa yale yote uliyotenda, kwa yale yote uliyotenda, matendo yako ni makuu, matendo yako ni makuu, umetukuka,
tunaliinua jina lako. Hapana mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna wokovu kwa mwingine. Mbele yako kila goti litapigwa. Mbele yako kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa utukufu wa Mungu Baba, ninakutukuza tena. Utukufu na wewe. Heshima na adhama zina wewe. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu wa Israeli. Umeketi mahali pa juu, pameinuka sana. Mahali palipozungukwa na utukufu wako. Ninakubariki. Ninakutukuza. Asante kwa watoto wako. Asante kwa yale yote umetenda. Baba ninakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Baba asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa sababu ya amani uliyoachilia ndani ya taifa letu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya yale yote ambayo umeratibu kwenye taifa letu kuanzia Januari mpaka leo Desemba. Baba ninakushukuru. Makera basata indara basakaya shendere bosa mandere bosa rada kori bosakaya. Baba asante. Baba asante. Ni wewe mwenye uweza. Ni wewe mwenye uweza. Ni wewe mwenye uweza. Ni wewe mwenye uweza. Hapana mwingine. Hapana mwingine. Jina lako limechukuka. Baba asante. Baba asante kwa sababu ya viongozi wa Tanzania. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa mkono wako wenye uweza uliowashikilia, uliowabeba. Tunakurudishia utukufu na heshima na adhama. Tunakurudishia utukufu na heshima na adhama. Asante kwa sababu ya kanisa la Tanzania. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kanisa lako, kwa yale yote ambayo umetenda, kwa yale yote ambayo umetenda. Asante kwa sababu ya utukufu wako wa mwisho wa nyumba hii ambao unakuja kuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ninakushukuru kwa yote uliyotenda. Hebu mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu piga kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya. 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 Shangilia tena Yesu. Shangilia tena Yesu. Shangilia tena Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni kwa neema tu. Na neema. Haleluya. Tuko leo tena ni kwa neema tu. Na neema za Mungu. Ni neema ya Bwana ambayo amekufikisha. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu. Mbona umenuna? Ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Leo kwenye sema na siku yako tulipata neno. Ninasema jifurahishe kwa Bwana, atakupa haja ya moyo wako. Hebu jichekeshe pale ulipo. Jichekeshe, utapokea majibu yako. Ukinuna hakumbi. Nasema ukinuna mbele za Bwana upokee. Haleluya. Yes. Hivi tulivyo ni kwa neema tu mbele za Bwana. Mungu amekupa neema nyingine. Usinune mbele za Bwana. Naona hapo tutaandika marufuku kununa. Marufuku kununa. Sisi tukakosa haja ya kuomba. Haleluya. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Bado naangalia wale kunja sura zao. Marehema tu. Marehema. Kwa neema tu. Marehema. Kwa neema tu. Marehema. Kwa neema tu. Marehema. Kwa neema tu. Oh.
asifiwe. Hicho ndio kio kipaumbele chako, kwamba hii kazi unayoifuata. Ole wao wanaosema kazi gani unataka? Yoyote. Ina maana wewe si chochote. Ndio unataka kazi yoyote. Kuzoa takataka kazi na unasema kazi yoyote. Onyesha mwelekeo, unapenda vitu gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sije ukasema chochote. Wataona umekosa ramani wewe. Sema ninataka kazi, lakini mimi ukinileta kwenye mambo ya maua, huwa garden ninaziweka vizuri sana. Ukinileta kwenye kulea watoto, mimi nina sifa hizi na hizi. Hata Daudi wakati wanasema nani atampiga Goliath, Daudi akasema mimi. Wakasema tupe CV zako, akasema nilikuwa polini nikikamata simba amekula kondoo, sikimbilii kwa baba, ninamfuata. Si unajua na masharubu na yakamata na pasua mdomo, nachukua kondoo wangu, anabaki salama, simba anakuwa maiti. Alafu tena kingine, dubu akija, si unamfahamu dubu, nashika gongo na mtandika kichwani, kondoo zangu anakaa salama. Nasema unaelekea elekea wewe, nenda kampige Goliati. Wakampa masilaha yao manini, akasema zana ninazozitumia sio hizi mnazozitumia nyinyi. Mimi natumia mawe tu. Haleluya, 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 haleluya. Usiige mipango ya wao. Mungu atakupa plan, Mungu atakupa mipango, Mungu atakupa style. Haleluya. Tukaona kitu kingine ni unatakiwa ubunifu wako uende nao. Kusudi linaleta ubunifu. Ubunifu ulio nao hata siku moja usije ukautupa mbali. Bwana sio. Tukaona kina Bezaleli pale wamesetiwa tu kwa ajili ya kumseti hema la Musa. Yani umeshushwa duniani kuhakikisha hema la Musa linakaa sawa. Nilipotoka Marekani nimeshuka, nasema jamani, mimi ninataka nionekane YouTube, nionekane Facebook. Nani anaweza? Huyu anagusa anaishia hapa, huyu anagusa anaishia hapa. Mungu akaleta mtu ambaye yani tayari ametengenezwa, amefundishwa darasani kwa ajili ya kuhakikisha missionary anakaa hewani. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ametengenezwa kwa ajili yako wewe, naye amekuja kwa kusudi. Kila mtu mpe heshima yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ubunifu ulio nao Mungu amekupa kwa makusudi. Kuna tukaangalia pia kusudi kuonyesha asili yako. Asili ulikotoka usidharau. Fuatilia ulikujaje, kujaje duniani. Hata kama ulikuja kitata sana, usilie, useme aha, Mungu mbona nimekuja hivi? Nina kusudi gani hapa duniani? Wengine wanalia tu, kwa nini, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Furahia ulipotinga duniani. Nikwambia kuna mtu alitumwa kutoka mbinguni. Bwana siwe. Na kazi yake ilikuwa kumuandalia Kristo njia. Na wewe ni mtu uliyetumwa kutoka mbinguni. Kuna mambo ambayo unafanya hapa duniani, hakikisha unayajua. Bwana siwe. Kwa hiyo tukaangalia pia jana, tukaangalia kwamba kusudi uendana na karama za asili na uwezo wako. Mungu hawezi kukudai kitu ambacho huna. Hawezi akwambia ruka kama ndege wakati hajakuseti hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una unene wako huo, usije ukaruka kama sajile hapa, utaumia. Hivyo hivyo, tikisa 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 namna hii, yaani unapendeza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jikubali ulivyo, uwe wewe. Sema mimi ni mimi. Haleluya. Wewe unataka kujilinganisha na mwingine? Acha waseme wapendavyo. Umetumwa kutoka mbinguni, kuna kusudi umeletewa hapa duniani. Haleluya, haleluya. Napenda mijitu inayojikubali jinsi ilivyo na inafanya kile ambacho Mungu ameiunda kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo kuna kakipengele kadogo ambako nitasema afu tutaendelea tena Jumatatu. Inasema Mungu hutoa unapofanya kusudi alilokuagiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mungu huwa anatoa. Wanaotaka kufadhiliwa na Mungu, Mungu huwa hela zake anaangalia unafanya cha kwake. Bwana siwe. Wewe jichanganye tu. Utawaambia watu kila mtu anakukodolea macho. Mungu anatoa unapofanya cha kwake. Provision go with the assignment. Mungu akikupa assignment ana provide, anatoa pesa, anatoa msaada, anakupa watu kwa ajili ya assignment aliyokupa. Kila mtu hapa duniani amepewa kazi ya kufanya. Usiseme mbona sina hela. Una hela, unafanya madudu yako. Tulia kwa Mungu, mwambie hivi, mbona mshahara hauji siku hizi wakati ninafanya kitu hiki? Atakwambia nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa elimu yangu nilionayo, nilikuwa na mengi ya kufanya, kama biashara za kimachinga najijua sana, kama yani najua vitu vingi sana, lakini Mungu aniambia no, wewe ni missionary. Bwana asifiwe. Kazi yako pita magerezani, waangalie watoto yatima, pita hospitalini, nenda kule na kule. Hiyo ndio itakuwa shughuli yako. Nakwambia siku nikifanye umishonayo, hela utafikiri sijui zinakimbizwa wapi. Zinajileta kama zimeshambuliwa huko. Kuna watu wanaleta hela zao huko wanatetemeka. Ndicho kitu nilichokiona kutumika kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Moyoni nilikuwa nasikia tarehe 26 niwe na siku ya umishonari, yani watoto yatima wa mtaani ndio wajaya hapa, kama siku za Jumamosi wanapojaa mpaka getini watoto. Sasa niwapikie chakula, niwalete vijuisi vinini, sini boxing day, waje wakusanye maboksi yao hapa, wale tuimbe, bubujiko wakiwepo sawa, wakiwepo praise and worship sawa, yeyote atakayetaka kuja kuimba aimbe kwa ajili ya watoto yatima. Vituo mbalimbali ambavyo nimewahi kuvitembelea, nasema njooni, nitawasafirisha na nitawapa zawadi za kwenda nazo nyumbani. Mje hapa mle mnywe mfurahi. Haleluya. Ungeviona vituo vya watoto huko wanapokaa kwenye mazingira ya ajabu, mimi nakwambia ungelia machozi. Sasa hiyo siku ya tarehe 26 tutashirikiana na idara ya watoto hapa kanisani, maana huko kote ninapokwenda sijipeleki mwenyewe. Ili uingie pale magereza lazima utambulikane umetoka wapi. Huwa nagonga miuli ya DNPC hapa. Kwa hiyo kanisa limeamua kuandaa hiyo siku, lakini tutashirikiana na idara ya watoto. Hao ndio wadau wetu. Watoto wa kwetu watajaa hapa, alafu sasa tutawaleta na wengine kutoka sehemu mbalimbali, watakusanyika hapa tarehe 26. Mishonari kaongea, usinitazame usoni, ingia mfukoni ulete pesa. Haleluya, haleluya. Na mtaleta tu, wa sabuni ataleta, wa mchele ataleta, madaftari utaleta, vyote vile ambavyo mlikuwa mkivifanya wakati ninaenda sehemu mbalimbali. Kuanzia leo nataka vije, siombi wala sibembelezi, vije. Mabilionea mnanijua, wale wanaosema sisi maskini, utabaki vile. Asiye nacho nyang'anya hata alicho nacho, ambaye anacho hata kama ni buku muongezee. Hiyo ndio kanuni ya mbinguni. Haleluya. Wewe Mr. Sina, endelea kuimba Sina. Tutanyang'anya mpaka pumzi ulio naye, maana tutaki watu ambao hawana vitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nilipoanza kufikiri vitu vya namna hiyo, hata sijatangaza, kuna mama mmoja kutoka Marekani, mke wa rafiki yangu, akasema, mtumishi, nilikuonaga kipindi fulani umeenda na manga, natamani niwapelekee mchele wale watoto. Ha! Nikasema umejuaje? Kumbe Roho Mtakatifu yupo kazini. Kuna mama mwingine yuko Uingereza pale, akasema ninasikia watoto wa Tanzania wale chakula fulani fulani. Aya! Nikasema
umejuaje? Jana mtu kaniandikia message sema kuna kikundi cha kina mama Ngurero tumejikusanya, tumeona tulete vitu fulani fulani kwa ajili ya watoto yatima. Saa 3 kamili watakuwa hapo. Wewe kusudi inaleta pesa, kusudi inaleta chakula, kusudi inaleta kila kitu. Mungu yuko tayari kutoa unaposimama kwenye kusudi lako. Mungu haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana. Oh my God, nasema somo limeeleweka, wateule somo limeeleweka. Hebu tu niongeongee kidogo hapa. Kwa hiyo tarehe 26 Boxing Day, ninataka maboksi yote yaelekee DNPC Kaloleni. Tuna jambo letu na watoto wetu. Haleluya! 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 Watoto wataenjoy, watoto watacheza, watoto nakwambia hizi tiles zitachavuka, tutaleta hata chiki kuziosha, lakini watoto wamfurahie Mungu. Haleluya! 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 Habari ndio hiyo, wewe ujifanye hujaelewa tu. Daudi alipotaka kulijenga hekalu alisikia ndani ya moyo wake, hivi mimi ninakaa kwenye ile gorofa alafu Mungu wangu ndio naenda kumwabudia pale? Hilo wazo tu, hilo wazo tu lilimkuna Mungu mbinguni. Akasema, Daudi, pamoja na madamu yaliyojaa mikononi mwako, umechinja watu wengi sana, uliua mpaka mume wa mtu ili upate mke. Lakini Daudi, kwa sababu ya hilo wazo tu limeukuna moyo wangu, nasema hutajenga wewe, lakini mtoto wako atajenga. Haleluya! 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 Kuna jambo utalifanya leo ambalo liko kwenye kusudi la Mungu. Nitabariki ukoo wako wote, nitabariki maisha yako yote. Haleluya! Kusudi ni la muhimu sana, kusudi ni la muhimu sana. Haleluya! Mungu akiweka kusudi analeta matirio zake, anahakikisha amekupa wewe. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Mungu hakupi kazi bila kukupa pesa ya kufanyia. Mipango yako ikiwa nje ya kusudi, Mungu hatoi. Hatoi. Sasa utasema, Mungu si umeniambia mimi niume hivi nianze kufanya cha Mungu? Naye Mungu anajua, huwa wengine wanazuga. Anasema nalikupitisha jangwani nione. Ana vipimo vyako kufanya check up. Atakusotesha mahali aone kweli. Maana mwingine sio, yani nikianza kupata milioni, milioni anaanza na hiyo 100 unaoipata. Je, ni mwaminifu kwa hiyo? Mungu anajaribu. Kama unabisha, kamuuliza Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, sasa najua kwamba unanipenda. Sasa najua. Baada Ibrahim kufanya nini? Nipe mtoto wako. Akajichanganya, nipe mtoto wako unayempenda Isaka. Asifu Mungu. Mungu alimjua Mungu wake, akajua jinsi nilivyo ni neema ya Mungu. Mungu chukua, chukua ulinipa wewe. Wengi napofikia hapo wanagoma, wengi wamegoma. Ndio maana Mungu aendelee kutoa kwako, ndio maana ubarikiwi, kwa sababu Mungu alipokuingiza kwenye check up uliruka kikaango. Nasema hufai kwenye ufalme wa Mungu. Ibrahim alibarikiwa, alikuwa tayari kumtoa mtoto wake wa pekee. Mungu akamwambia, sasa najua. Mungu, mbona unasema unatujua sana, sasa mpaka utupitishe kwenye vipi? Si unanielewa Mungu? Ndio maana ta fungu la 10 utoe, nasema Mungu, si unanielewa mapito ninayopitia? Kwa hiyo nimalizie madeni, si unanielewa? Hizo ndio zako, lakini Mungu anakuelewa kwamba wewe ni bahili. Unajali sana mambo yako kuliko jinsi ya kumjali Mungu. Ndio maana utakaa hivyo, lakini unapofika mahali pa kusema kama ni wewe Mungu umesema, niko tayari hata mtoto wangu kumtoa, hapo ndipo tunapishana na baraka za Mungu, kama watu wanapopishana na gari la mshahara. Mshahara unaenda huku, wewe unaenda huku. Ndipo Mungu sio kwamba hana vitu, ana kila kitu. Mungu anavyo vyote, lakini
lakini huwa anakujaribu, anaangalia huo moyo wako uko vipi. Kama umekaa tu kimahesabu tu kwamba Mungu akinipa. Jamaa yangu mmoja akasema kuna mtu alitoa fungu la 10, mtumishi mmoja alikuwa mhubiri mzuri sana, akapata dili fulani akampa fungu la 10 tu, lilikuwa milioni 200, akalipeleka kwa huyo mchungaji. Mchungaji akasema nimepata nilichokuwa nakitafuta. Akafunga kanisa na huduma pale Da, akaruka zake Uganda, akaanza kula raha siku hizi, na kwambia alimfanya biashara kubwa sana. Huduma imekufa. Yule mtu akawa ananiambia mpaka leo naogopa kuzipeleka hizi pesa kwa watumishi, kuna wengine zinawachanganya. Mungu ana vipimo vyake. Ndio maana unakuta mtu anapita katika msoto, anapitishwa kona mbalimbali ili afike mahali azione hela ni makaratasi tu, tutayaacha hapa duniani. Kwa hiyo wewe yalete tu, yalete yawe mekundu, yawe ya blue, yalete ili mradi afanye kazi za hapa duniani. Mbinguni Mungu anauangalia moyo wako, unampenda? Je, unampenda? Mungu anachokitamani unampenda? Unampenda? Alimuuliza Petro mara tatu, akamwambia je, wanipenda? Akasema nakupenda. Yesu anajua umkinipenda mtatii amri zangu. Je, Petro mwana wa Simoni, unanipenda? Nakwambia mara ya tatu ibidi aanze kulia tu, akasema wewe unajua jinsi nilivyokupiga chenga, umeniuliza mara tatu kama nilivyoulizwa mara tatu na jogoo akawika. Ni rehemu Bwana, simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana, tuombe rehema mahali ambapo tumejifanyia mambo yetu peke yake, hatukufanya kusudi la Bwana. Ili somo tutaendelea nalo Jumatatu, ni somo zito sana ambalo ndilo limekukwamisha sana, hupati hela yoyote kwa sababu tu ya ubahili wako na kutofanya mapenzi ya Mungu. Unaposimama kwenye kusudi la Mungu, nakwambia hata kama zimechelewa, nakwambia zinakuja. Nakumbuka wakati imefika mahali naambiwa unaenda Marekani, kwa sababu lilikuwa kusudi la Mungu mimi nitoke hapa niende Marekani. Mimi nikwambie, kodi ya nyumba 200,000 nilikuwa nadaiwa, kuipata ilikuwa shida sana, lakini alitoka mtu mmoja tu. Aliposikia ninaenda Dar es Salaam kufuatilia passport, akasema kwa ajili ya shughuli za barabarani chukua 1,000,000. Nilienda benki NMB, mtu ananivutia 1,000,000, sikuwahi kuikamata yote kibunda, lakini kwa sababu nilikuwepo kusudi na kwenda Marekani, nilichomolewa nikaambiwa chukua. Nilimtazama usoni nikamba unanikopesha zania kwako, sihitaji risiti wala matumizi, umetumiaje? Bwana asifiwe. Ilipofika saa nauli ya kwenda huko juu 5,000,000, kuna mwingine akasema hapo sasa ndio tutamjua Mungu wako. Baba mkwe wangu akaniambia, hairisha tu mwanangu, hairisha tu, tujipange angalau mwaka mzima tukuondoe. Nikasema kama ni Mungu kitaeleweka. Waliibuka watu wawili tu ndani ya nyumba, wakatoa nauli ya kwenda huko ng'ambo. Haleluya. Je, Mungu atoa? Anatoa. Simama kwenye kusudi lake, mwambie Mungu ni rehemu, nimefanya mambo mengi, nimeliacha kusudi lako, ninalia usiku na mchana, hakuna pesa, lakini kumbe lipo kusudi, lipo kusudi. Omba rehema tu mbele za Bwana. Rimondorobo sanda la mata deneme kito mamosomorobo siti rimondorobo sanda. Mungu tusaidie kujua kusudi, ninapotoa nijue hela umenipa wewe na umenipa kwa ajili ya kusudi lako. Iko siku nitatoa hesabu kila shilingi niliyoitumia. Iko siku nitatoa hesabu kila pesa. Iko siku nitatoa hesabu kila senti. Ole wangu mimi nikiitumia vibaya. Nipe hekima kama Suleimani alivyoomba, nipe hekima nijue kuitumia hela yangu yoyote inachokuja mkononi mwangu, elimu yangu, vitu nilivyo navyo, nijue jinsi ya kuvitumia. Ninaomba hekima Baba, ninaomba hekima Baba. Vitu vingi vimepita mkononi mwangu, lakini sijafanya chochote cha maana. Hata nikifika mbele zako nitasema nilifanya nini duniani, nilifanya nini duniani, nilifanya nini duniani. Kipawa changu, karama yangu ya uimbaji nilitumia
subiri mpaka waniambie tutakulipa shingapi. Nasema chochote ulichonacho ni Mungu amekupa, kipo kwa ajili ya kusudi lake, kipo kwa ajili ya kusudi lake. Rapatana no odonomo kosia zipremeli no onorobo sakata. Asante Bwana mabari, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametoa kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya waliotoa kwa ajili ya huduma ya watoto yatima. Najua wengine wataendelea kuleta. Ee Baba, usiwaache, usiwaache. Umesema watoto yatima ni wanangu. Mimi ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Oh Rapata, unasema nilikuwa gerezani, mlikuja kuniona. Nilikuwa hospitalini, mlikuja kuniona. Baba, kila anayefanya mambo haya anafanya kusudi lako. Kila anayetenda vitendo hivi anafanya mapenzi yako. Usimsahau Baba, usimwache. Kumbuka. Asante Bwana Bwana. Asante Mfalme Mfalme. Yes. Yesu. Yesu, Yesu. Oh. Ora masakata. Yesu. Oh. Yesu. Ziona baraka zako Baba, watoto wako wanaenda huko na kule. Oh Petro, Yohana, na Yakobo walipouona utukufu wa Mungu walitamani wabaki pale pale, lakini Yesu akawaambia bado kuna kazi ya kufanya. Hatuna haja kujenga vibanda hapa,
Mungu watoto wako wanatoka kwenda sehemu mbalimbali, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye huduma zao. Usimwache hata mmoja, aondoke vile alivyo. Bwana, aondoke na utukufu wako, aondoke na utukufu wako. Utukufu kamlinde nyuma yake, haki kamtangulie mbele yake. Ee Baba Mungu mwaminifu, asante Mfalme wa falme. Bariki hata matoleo yao ambao umekutolea Bwana. Bariki pesa zao mahali walipozitoa mpaka zae na kuongezeka, katika jina lako Yesu Kristo. Tazama wanaokuja kwenye madhabahu yako kutoa sadaka zao, orobosata wanaotenda kwa ajili ya huduma tulionao mbele yetu. Baba uwabariki, usiwaache, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.